Mimi ni Ferdinand Shayo wa ITV. Balozi wa Marekani nchini Dr. Jonathan Dryden amesema Marekani itaongeza msaada wake ili kusaidia urejeshaji wa wakimbizi Burundi kwa hiari na kutafuta suluhisho la kudumu kwa wakimbizi waliopo Tanzania. Kutoka wilayani Kasulu mkoani Kigoma, Deogratias Nsokolo ana ripoti. Mheshimiwa Balozi Wright amesema hayo baada ya kutembelea kambi ya wakimbizi wa Burundi na Congo DRC Nyarugusu wilayani Kasulu. Nashukuru serikali ya Tanzania kwa kufungua milango na kuwahifadhi wakimbizi. Niwahakikishie tutaendelea kusaidia ustawi wao. Nawashukuru pia UNHCR kwa kazi kubwa ya kuhudumia wakimbizi hapa. I want to thank UNHCR for their work in this area. They're our partner. Kwa hiyo mwaka huu kwa kweli ulikuwa mgumu, hasa kwa upande wa chakula. Kama mnavyojua, chakula hakitoshi na chakula kimekatwa kwa 33%. Kwa upande wake mwenyekiti wa kambi ya wakimbizi Nyarugusu Angelique Bilola amelalamikia hali mbaya ya huduma za chakula, nishati na matibabu. Moja ni chakula, chakula kimepungua na pia ni kibichi. Tunaomba kupewa nishati ya kupikia. Pia tunaenda kutaja upande wa afya. Changamoto sasa hivi ni dawa pungufu, vitendea kazi ni vichache na wauguzi ni wachache. Na upungufu wa tiba na watumishi, lakini kupitia kwa uchache wetu tumejitahidi bana na muda mwingine kufanya shift ndefu. Itafika mahali naamini kwamba jumuiya ya kimataifa inaweza kutuunga mkono juu ya swala la kusitisha hadhi ya ukimbizi kwa Warundi. Sasa hii kwa mujibu wa sheria za nchi unakuta kwamba sisi nchi yetu nasema kwamba hali kitengama upande wa ambako kumezalishwa wakimbizi unaweza kufanya nini? Unaweza kuwafutia hadhi. Mimi ni Deogratias Nsokolo, ITV. Mkuu wa wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza Hassan Masala ameuondoa madarakani uongozi wa soko la Kiloleli lililopo kata ya Ibungilo na kuagiza uchaguzi mpya kupata viongozi wapya ufanyike haraka baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa baadhi ya wafanyabiashara wa soko hilo kwamba uongozi uliokuwepo madarakani ulikuwa